mzima akiunguruma tu, ujue kuna jambo. Ndio, ni Simba Sports Club. Wana Msimbazi hawa, wana mabadiliko hawa, timu yenye mafanikio zaidi kimataifa. Simba Sports Club. Simba, nguvu moja. Jana, leo, milele. Namu, uhali gani mwanamchezo mwenzangu, uhali gani shabiki wa Simba. Ni kualike tena kwa kipindi hiki cha shabiki Kindakindaki, kipindi ambacho unakipata kupitia kwenye YouTube account yetu kama Simba SC Tanzania. Hali kadhalika pia kipindi hiki unaweza kukitazama kupitia kwenye application yetu ya Simba kama Simba SC Official, ambayo kwa sasa unaweza kuimiliki kwenye simu yako ya Android. Jina langu ni Khalid Mhina, ni kualike. Ni matumaini yangu kwamba ama kiukubwa ya nyie mashabiki ambao mnatutazama sasa hivi, mnataka kufahamu ni nini kinaendelea kwenye swala zima la usajili. Shabiki Kindakindaki leo imekuletea kiufupi tu ahadi walizozitoa wachezaji ambao tayari wamesha naswa saini zao kutumikia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea msimu ujao. Kama kufahamu, Simba tayari tumesha naswa saini ya Yusuf Mlipili, Jamali Hilali Mwambeleko, John Boko pamoja na Shomari Kapombe na wengineo wengi ambao wamesha saini. Lakini kwa undani wa klipu hizi au kwa undani wa mojana haya unaweza kuyapata pia kwenye Simba Exclusive ndani ya Simba App. Hapa tutazame ahadi ambazo wametusogezea wachezaji hawa kuelekea msimu ujao wakiwa wakitumikia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Jina naitwa Jamali Hilali Mwambeleko, mashabiki wa Simba, na Simba pia inahitaji kila mwaka iwe inakuja na kitu kipya. Na mimi nimejiandaa kwa kitu kipya, tushirikiane tu kwa mioyo mmoja, kwa nguvu moja, tupeleke mahali ambapo Simba inabidi iwepo. Naitwa Alishomali. Na nimetokea Morogoro. Nashukuru viongozi wameelewa, na mimi napenda kusema kwa viongozi wanipe support. Wanipe support, mashabiki nao wanipe support. Basi na mimi tutafanya vizuri. Mimi naitwa Yusuf Sulemani Mlipili. Nimesaini mkataba Simba. Nimekuja kuitumikia Simba. Kwa ninachoahidi ni mazuri, tukufanya mazuri. Limradi na wapenzi wangu wapate kufly, hususan naona wana kiu ndani ya misimu miwili mitatu iliyopita kwamba Simba ikupata ubingwa, na imani kwa msimu ujao kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata ubingwa. Kwa jina naitwa John Rafael Boko. Kutimiza wajibu wangu kama mshambuliaji, kuwa nitaweza kupata nafasi na nikaweza baadhi ya nafasi kuzitumia, na hata timu ikuwepo inashambuliwa, naamini naweza kufanya majukumu ya kitimu zaidi, teamwork ya kuweza kwa sede zangu waweze kuepuka na mashambulizi. Mimi naitwa Shomari Salum Kapombe, ni mchezaji wa sasa ni mchezaji wa Simba na timu ya taifa Tanzania. Kikubwa kwamba mashabiki wote wa Simba waliokuepo Tanzania nzima na ambao hawako Tanzania nzima, nawaahidi kwamba msimu ujao watamuona yule Shomari Kapombe aliyomzoea. Na hili nalichukulia ni kama changamoto kwangu mimi kuweza kufanikisha au kuweza kufanya kile ambacho kitu wana Simba alichokuwa anakihitaji kutoka kwangu mimi. Kama tumeweza kumsikia akimalizia Shomari Kapombe akizungumza kwenye shabiki Kindakindaki juu ya ahadi yake. Lakini nikwambie kiundani wa mahojiano haya unaweza kuyapata pia kupitia kwenye Simba Exclusive ndani ya Simba App. Sasa shabiki Kindakindaki pia imeweza kupita mtaani na kuweza kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Simba wakitoa maoni yao juu ya usajili huu wa awali uliofanywa na klabu yetu wekundu wa Msimbazi Simba. Tuwasikilize. Mimi kwa upande wangu usajili wa Simba kwa msimu huu naona bonge la usajili, yani kwa sababu kumchukua mtu kama Boko ni bonge, ofuani matata sana. Alafu huyu goalkeeper Manula yaani bonge wa kipa matata sana. Kwa hiyo nadhani msimu huu utafanya masuala mazuri zaidi. Kwa sababu sasa hivi tumeongeza watu ambao wana uzoefu zaidi, yani wa kimataifa. Sasa tumeleta kama huko kauli nyumbani pale, nadhani tutapiga kazi ya kutosha zaidi. Mimi nadhani upande tunaomba zaidi kwenye uongozi. Uongozi wakae kwa pamoja zaidi, washikamane, nadhani tutafanya vitu vizuri zaidi. Kwa wale kwa sababu tuna wachezaji wengi wazuri. Unaona? Lakini mradi tukimpata ada na ngoma pale, akishirikiana na huko, tutakotapiga kazi ya kutosha sana. Kwa kweli naona usajili mzuri sana, so siri. Baadaye na wakile kwamba Simba itatisha kama msimu iliyopita, sababu tumepatiana karibu miaka 4 au 5 mpaka sasa hivi hatujaonekana, maana tunaitwa mpaka sasa hivi wa matopeni. Sasa hivi nadhani kwamba wenzetu watakuwa wa matopeni, sisi tutakuwa waanga kwa anga. Naamini hivyo kutokana na usajili wao. Usajili wa sasa hivi sio wa mchezo, usajili wa sababu kubwa, yani ukiweka pale nyuma kama wamemsainisha Aishi Manula, babu wa kulia Shomari Kapombe, unaona bwana anakuja pale na mtoto
kutoka mbao hiyo nani mwambeleko naona na watu wengine wengine wakina huko wakija pale mambo yako kweli yatakosoma baya sana ushirikiana kina mavugo ukichuya na kile kasi tunatupia watu kila mtu akiingia 5 6 yani dozen so za kuhesabia kwa kweli mpango mzima kwa hiyo uhakika mimi nasema oya oya kwanza mimi nauamini uongozi kwa kitu inachokifanya paka hivi sasa wachezaji ambao wametupatia hivi sasa nafikiri bado wanaendelea vizuri na usajili kwa mfano dirisha linafunguliwa leo rasmi tarehe 15 nafikiri watafanya mambo mazuri zaidi kwa mfano wakituletea kama kinaopi tuna wana Simba tuna mategemeo mazuri sana kwa yani kwa jinsi usajili unavyoendelea jinsi viongozi wa Simba walivyopanga kusajili kwa wachezaji ambao tayari wameweza kushasajili nadhani msimu ujao timu yetu itakuwa tuko vizuri zaidi kuliko wapinzani wetu kwa naomba yani kama kweli wale wachezaji waliopendekezwa kama ni kweli ndio wamesajiliwa sijaona mimi mchezaji ambaye yuko vibaya wote wako vizuri. Hao walikuwa ni mashabiki Kindakindaki wakizungumza kupitia kipindi hiki cha shabiki Kindakindaki wakitoa maoni yao juu ya swala zima la usajili huu wa awali ambao tayari umefanywa na klabu yetu wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa nafasi nyingine basi kuelekea kumalizika kwa msimu huu ulioisha. Makamu wa rais wa klabu ya Simba Geoffrey Nyange Kaburu amechukua nafasi hii kuwashukuru wapenzi wa soka, mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba Sports Club kwa sapoti yao kubwa walionyesha katika msimu mzima uliomalizika. Ni dhahiri shahiri kwamba wengine walikuwa kisafiri na timu popote pale ambapo ilikuwa ikishuka dimbani. Lakini hali kadhalika wale wote walitoa sapoti kwa namna moja ama nyingine amechukua nafasi hii Geoffrey Nyange Kaburu kuwashukuru kiundani kabisa. Tumsikize Geoffrey Nyange Kaburu akitoa shukrani hizo kwa niaba ya uongozi wa Simba. Mpenzi mtazamaji wa Simba App, mwanachama wa klabu ya Simba, mpenzi wa klabu ya Simba na stakeholders wa mpira. Napenda kuchukua nafasi hii kwa kipekee kabisa kuweza kushukuru wewe mpenzi mwanachama wa klabu ya Simba kwa jinsi ambavyo umekuwa sambamba na klabu yako ya Simba tokea mwanzo wa msimu hadi mwisho wa msimu. Tumemaliza msimu huu kwa mafanikio makubwa kabisa. Tumeweka kibindoni makombe mawili. Tumechukua kombe la vijana la under 20 lakini pia tumechukua kombe la FA. Tumeshika nafasi ya pili katika Vodacom Premier League na tumechukua nafasi ya pili hiyo kwa tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa. Lakini tukiwa na ufahamu kwamba bado tuna rufaa yetu kule FIFA na kama FIFA itaweza kujibu rufaa hiyo ndani ya muda kwa faida ya Simba maana yake ni kwamba tutakuwa tumechukua vikombe vyote vitatu ambavyo tulikuwa tumevishindania katika msimu wa ligi. Niwashukuru sana kwa jinsi ambavyo kwa support yenu. Hii ni inatokana na mshikamano na umoja tulionao sisi viongozi lakini bila nyinyi mwanachama mpenzi wa klabu ya Simba mafanikio haya yasingefikia. Tunashukuru na sasa kama uongozi unajipanga kwa ajili ya usajili kuelekea msimu ujao wa ligi. Usajili umeshaanza kupitia kamati yetu ya usajili. Ni matumaini yetu kwamba tutapata majembe ya maana ambayo yatakwenda kulinda heshima klabu hii msimu ujao. Asanteni sana. Nikukumbushe kuupdate application yako ya Simba ili kuweza kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zote za usajili ambao utakuwa ukifanyika na sisi tutakuwa tunatia punde tu tutapokuwa tukizipata. Lakini pia utakuwa wa kwanza kupakua picha ambazo huwezi kuzipata mahala pengine popote pale. Shabiki Kindakindaki kwa leo haina tena la ziada. Shukrani kwa wale wote ambao wamefanikisha kipindi hiki kwenda hewani. Shukrani za dhati kwa wale ambao wakiwa kitazama kuanzia mwanzo mpaka tamati ya kipindi hiki. Jina langu ni Khalid Mhina. Nikutakie mfungo mwema wa mwezi mtukufu Ramadhani. Ramadhani karimu. Kwaheri. Kama Simba, kama Simba. Jamani kama Simba, wananipala. Jamani kama Simba, wanatupala. Jamani kama Simba, wanani